2022, mwaka wa mabadiliko. Kura yako, kesho yako. Katapila, vintu vichenjanga. 2022 ni mwaka wa ukombozi na mabadiliko. Jimmy Wanjigi ndio mkombozi na mwenye ufunguo wa mabadiliko Kenya. Jimmy Wanjigi, tosha. Mabadiliko ni sasa, na kama sio sasa, ni sasa hivi. Twende kazi. Hatusemi tunasema Mkombozi. Hatusemi tunasema Jimmy. Hatusemi hasla tunasema Mkombozi. Hatusemi hasla tunasema Wanjigi. Wakenya mnataka nani? Katapila, meisha yo.